kufanya usherati na Wamoabu. Kuna watu ambao wako katika nyumba ya Jehova, hawajajitenga na dunia. Maisha yao haijai badilika. Tangu kuja katika ministry, hakuna kitu kimebadilika katika maisha yake. Ile kitu alikuwa anaongea hata akiwa makanisa mengine ndio anaongea hapa. Ile kitu alikuwa anatenda ndio anatenda hata hapa. Hajai badilika hata kidogo. Nimekuja kukuambia siku ya leo kwamba kuna watu watawachwa, walikataa kujitenga na mataifa, na wakaingia katika usherati. Wakaingia katika tamaa za usherati. Wakaingia kuabudu miungu ya mataifa. Anasema watu ambao watawachwa ni wale watu wamependa dunia kuliko Jehova. Wale watu watawachwa ni wale wanatependa watoto wao kuliko Mungu. Ni wale wanapenda wake zao, waume zao kuliko Mungu. Ni wale watu wanapenda mashamba yao kuliko Mungu. Watawachwa. Wanapenda biashara zao kuliko Jehova. Anafungua biashara yake saa 11 ama saa 12 ama saa 1, lakini kanisa anakuja saa 4. Huyo ndio mtu ambaye tuko naye saa hii. Anasema, kwa nini haukuchukua Mungu kuwa namba 1 katika maisha yako? Analala akifikiria mambo ya shamba. Analala akifikiria mambo ya biashara yake. Hata wengi wameshikwa na pressure. Wameshikwa na pressure kwa sababu ya maisha ya dunia hii. Sijaiona mtu ameshikwa na pressure kwa sababu anatamani kuingia mbinguni. Kila wakati ni mbinguni. Kila siku ni mbinguni. Waliambiwa msiweze kuungana na mataifa. Nimekuja kuwaonya kwamba kama haujai badilika, kama haujai jitenga na dhambi, leo ni siku yako ya kujitenga na dhambi. Na wacha nikuambie, kujitenga ni chungu. Ujitenga na dhambi ama ujitenga na mambo mengine ni chungu sana, lakini lazima upitie huo uchungu. Kwa nini? Moja ya ile vitu ambao waliambiwa wajitenge naye ni kuoa mara mataifa. Kuoa. Kuoa. Waliambiwa, waliamuliwa, Israeli wakaambiwa hata kuoa. Usioe mtu ambaye wa mataifa. Usijaribu kuoa mtu ambaye wa mataifa. Somea kitabu cha Deuteronomy chapter 7 verse 3.